بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب. Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza. Fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805. Letu lingine katika siku ya leo. Anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali langu ni kuwa mtu akifanya zina au kufanya kitendo cha ndoa wakati wa mchana wa Ramadhani na mumewe, basi hukumu zao katika moja wapo, moja ni waache watumwa, walishe maskini unakaandika namba kabisa. Waache watumwa wawili, walishe maskini watatu, wafunge miezi miwili mfululizo, kila mmoja wao ikiwa mwanamke hakulazimishwa. Basi pia lipe lau amelazimishwa, basi makosa anayo bwana. Sasa kwa mwanamke ambaye amefanya makosa anatakiwa afunge miezi miwili mfululizo na mwanamke anapata hedhi siku zake, itakuwaje? Naomba mtufahamishe zaidi, jazakallahu khair. Hili swali limejaa makosa humla. Kwa sababu angalia jinsi alivyozungumza, alivyokoroga huko mwanzo. Ndio. Ilikuwa swali langa pehe. Asema eti swali langu ni kuwa mtu akifanya zina au kufanya kitendo cha ndoa wakati wa mchana wa Ramadhan na mumewe. Haya, wewe kama wafanya na mumeo itakuwaje ufanye zina? Hii hukumu yenye watu wanaofanya na waume zao. Hilo lazima zina hii. Wewe ungojea ukachomwe tu kama hujafanya makosa. Huna kafara wala nini? Kabisa. Unaona eh? Wewe umefanya madhambi makubwa. Unaona? Hawa ni wale ambao wamefanya madhambi wako katika jambo ambalo asili yake la halali. Unaona? Lakini wamefanya. Jambo la pili, hii kafara aliyozungumza yeye sijui kaitwa wapi. Kwa sababu anasema waache huru wa nani, watumwa wawili. Yaani kila mmoja atoe watumwa wawili. Hakuna. Ni mtumwa mmoja tu. Halafu vile vile anasema walishe maskini watatu. Maskini ni 60. Yaani kama ni hivyo kila mmoja atakula mkeo mwezi wa Ramadhani. Kabisa. Kama ni maskini watatu tu. Maana watumwa hivi sasa hawapatikani. Kwa hiyo hili la pili lapatikana, maskini watatu kuwalisha. Miezi yote ina. Haya. Halafu wafunge miezi miwili mfululizo. Sawa. Lakini nukta nyingine muhimu sana. Ndio. Hili la kwamba mwanamke atalipa naye au halipi. Sahihi. Ukweli ni kwamba ziko fatwa za wanachuoni nasema wote wawili watalipa. Ndio. Lakini ukweli tukio la zama za Mtume yule bedui aliyefanya, tunaona riwaya haikuonyesha kwa mwanamke aliitwa naye akakalifa. Na kuna sababu za msingi za kiakili tu. Kwani mwanamme akishaishiwa na mwanamke katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, aweza akasema kwamba mimi nimelazimishwa? Tendo la ndoa kweli la mtu kwa kushikia bastola kweli utafanya ndoa? Labda kwa kushikia kijibastola cha plastiki cha uongo. Kajifanya kulenga na ushagundua hii geresha. Kwa hiyo utakuwa huna wasiwasi. Lakini chuma hasa bebe unaona jidari limepasuka pale. Huwezi kusimama kabisa. Kwa hiyo ndio maana unasema kisheria anakalifishwa huyu mwanamume kwa sababu yeye ndio rijali ambaye amepaswa kujinani hii. Unaona? Na wewe waweza ukamlazimisha yeye hana kitu maskini. Ni kweli. Uwezi kujua ana matamanio hana, hata akiwa na wasiwasi hata kutokushelezea. Lakini wewe mwanamume utaweza kutosheleza haja kwa hofu na wasiwasi? Ndio maana sasa wanachuoni sasa kauli yenye nguvu kwamba hii kafari nalipwa na mwanamume, sio mwanamke. Sahihi. Mwanamke haingii. Hakuna dalili ya kisheria inaonyesha kwa mwanamke anaingia. Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio Sun FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiani. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya Ehsani TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah. Tukhruja min dunya al-wara.